Acha ujinga. Niacha ujinga vipi, yule ni mtu wangu, lazima niongee. Mtu wako kivipi? Yule ni mpenzi wangu, wewe. Yule ni mpenzi wangu mimi, sio wako. Hawezi kuwa wako. Wewe ni mtu mkubwa, jiheshimu. Anaweza katoka na wewe yule. Mara ngapi sasa? Atoke mimi mara ngapi? Hawezi katoka na wewe. Yule ni mwanamke wangu mimi, sitaki umsogelee. Eh. Nyi. Mnagombana nini? Hebu acha kumshika huko. Bombadia. Unanipenda? Ninakupenda sana. Na uko tayari kwa kitu chochote? Yaani wewe ya chochote kile. Sawa. Samueli. Unanipenda? Hata ukatike miguu. Acha kujikomba komba bwana wewe. Wewe niko tayari hata katike miguu, ni mtu wangu huyu, nitakuwa naye. Muache achague sasa. Vipi? Mimi si ndo naamua. Sikia kwanza blaza, mimi kwanza umri wangu wa kuoa bado hujafikia. Wewe ni mtu mkubwa, yani inafaa kabisa kuwa nawe. Na mke na watoto watatu, wale wenyewe wananishinda mimi kuamudu wale wewe. Mimi nahitaji niende shule blaza. Maisha Magufuli ni magumu. Lakini sio umesema utaongeza mke watatu? Nimesha gaidi tayari wewe. Sikia, mchukue. Kwanza yule likarako. Mtoto mwenzio yule, si mtu mwenzio mtoto. Nisalimie kwa nini? Tusigombane bwana. Sikiliza bwana, mchukue bwana. Nisikilize basi bro. Nimekuja na mwafaka. Kwa kumchukua Nova. Baba anataka wote awaone. Yeye ndo atachagua. Twendeni. Wapi? Kwa vile nyinyi ni binadamu, mtanifuatisha mimi jinsi ninavyoondoka. Hii ni kwa usalama wangu.